Aidha, viongozi wote ambao mko hapa, tumekuja siku ya leo kwa sababu tuna imani na mzee wetu Raila Amolo Odinga. Yeye ni kiongozi ambaye tunaweza tegemea, na sisi zote kama wananchi wa taifa hili tuweke Mungu mbele kwa kila jambo ambalo tunafanya. Na leo nyinyi nyote mmeshuhudia, kwa sababu uongozi wa taifa kutoka kwa Mungu. Mzee aliweka Mungu mbele kwa mpangilio yake yote ya siku ya leo, na sisi tu ni kumuombea, kwa sababu yeye akipata sisi tumepata, na sisi tukipata mzee amepata. Kwa hivyo ni shukrani kubwa, tunakutakia siku nzuri, and count on us. The enemy is one and we are all on one side. Mungu akubariki. Asanteni. Asante sana mheshimiwa. Haya. Wapi?